Mas. Hii movie inaanzia kwenye mji mdogo wa Semaring mwaka 1970. Tunamwona mwamba mmoja anaitwa Susipto akiwa yupo kwenye eneo lake la biashara anauza sana. Na kwenye eneo hilo hilo pia anaonekana shemeji yake ambaye naye anafanya biashara lakini hapati kabisa wateja. Baada ya kutoka kazini akaelekea hospitalini, akamkuta mke wake. Anamwambia ameshakamilisha hela yote na mtoto wao Ardi ataweza kufanywa surgery ya figo. Baada ya operation Ardi akaamka lakini macho yake yakawa kama yana ukungu hivi. Baada ya nesi kuondoka, dogo akamuona mzee mmoja hivi ambaye anaonekana kama mzimu. Akiwa bado anashangaa, dokta akafika. Alafu tunatoka hapo tunamuona Ardi akiwa yupo nyumbani anacheza. Mara akamuona tena yule mzee, akashtuka kinoma. Kuangalia tena akamuona yule mzee tena yupo karibu yake zaidi. Dogo akaogopa mno. Usiku Susipto akiwa anafunga duka, mzee akaona kifurushi cha ajabu mlangoni. Akakiokota akakifungua. Akakutana na vitu vya ajabu ajabu. Basi akaamua kukitupa hicho kifurushi. Lakini alipoingia kwenye gari lake, akawa anahisi maumivu makali sana kwenye bega lake. Kufika nyumbani akamwambia mke wake kwamba anahisi kama mabega yake ni mazito hivi. Alafu akaenda kumwamsha hadi ile ampe dawa. Lakini dogo kumwangalia, akapiga ukunga, akamsukuma mzee alafu akakimbilia kwa mama yake. Anasema amemuona mtu anatisha. Alafu tunamuona mzimu wa kike amekalia mabega ya mzee mzima na ndo sababu ya yeye kuhisi maumivu. Huo mzimu kaanza kupiga makelele lakini dogo tu ndo anayeweza kuona. Baadaye akaja mtaalamu mmoja anaitwa Rustam, akamcheki dogo. Anasema baada ya dogo kufanyiwa ile surgery, jicho lake la tatu lilifunguka na anaweza kuona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Pia akamwambia mzee kwamba mzimu aliouona dogo ulimfuata kutokea sokoni anapofanya kazi. Mzee akamuuliza kama kuna namna ya kulifunga hilo jicho la tatu, lakini mwamba akasema likishafunguka haliwezi kufungwa tena. Akamshauri amweke dogo mbali sana na eneo la soko kwa sababu huko ndo kuna mambo mengi ajabu ajabu na pia kuna mazindiko mengi sana ya kichawi yaliyowekwa huko. Kabla tujaendelea, niwakumbushe kusubscribe YouTube channel ya Filamu Times. Basi miaka ikapita na hapa ni mwaka 1983. Hadi na dada yake Sifahamisha kwa wakubwa na wanamdogo wao anaitwa Arif. Dogo anaonekana anapenda sana mambo ya mizimu na mambo ya giza na muda mwingi anayasoma vitabuni. Hadi akamwomba mama yake hela. Mama yake akamwambia apitie sokoni akachukue kwa mzee wake. Jamaa akasita kidogo lakini mama yake akamwambia afanye chapo atoke mapema. Kama mnakumbuka miaka ya nyuma, mzee wake alionywa dogo akae mbali kabisa na eneo la soko. Basi jamaa kaenda hadi sokoni, akajiweka sawa kwanza kabla ya kwenda dukani kwa mzee wake. Mara kaona mzimu wa bibi kizee mmoja, akampotezea akaendelea kutembea. Kidogo tena akaona mzimu mwingine, akaogopa mno akatoka nduki. Mara akampamia mzee mmoja anaitwa Wichak. Mzee akamfukia pale alafu akasepa zake. Hapo hapo akafika mwanamama mmoja akamwambia wala hata asichukulie personal sana. Huyo mzee alifiwa na binti yake wiki mbili zilizopita ndo maana ana hasira sana. Basi jamaa akaendelea kukimbia akafika dukani kwa mzee wake. Akamkuta mzee anagombana na mjomba wake Sadi. Baada ya muda kidogo akatoka nje akasepa. Jamaa akawa anamuuliza mzee wake sababu ya yeye na mjomba wake kugombana. Anasema anahisi mjomba anamuonea hivyo kwa sababu ameipoteza familia yake yote na hapati kabisa wateja dukani kwake. Lakini mzee akamwambia potezee, amheshimu tu mjomba wake. Akaenda akamchukulia hela akampa, akaanza safari ya kurudi nyumbani. Akiwa njiani akamwona tena yule mzee aliyempamia akiwa anafika sokoni. Akiwa amezubaa akadondosha hela, ila anaokota akaona mizimu tena. Akaogopa kinoma akatoka nduki. Mida usiku Arifa anamwambia kaka yake amesoma kwamba kama yeye anaweza kuona mizimu, pia yeye anaweza kuona kwa sababu ni mdogo wake. Hadi akamwambia tu asitamani kuwa na uwezo kama huo kwa sababu atateseka sana. Usiku mzee akiwa anafunga duka akamuona ndege crow amesimama juu ya kibango fulani hivi. Akiwa anamsogelea akaona kifurushi cheusi chini, akakiokota akakifungua. Cha ajabu akakutana na fuvu la kichwa na mifupa. Mara akaanza kusikia sauti za ajabu ajabu. Mzee akapaniki akaanza kukimbia. Bwana shemeji naye akasikia hizo sauti akatoka nje ya duka lake. Mzee kufika kwenye gari lake, sauti zikapotea. Lakini alivyoingia ndani, mara gari likaanza kuyumba vibaya mno. Akatoka nje akapiga ukunga anasema siwaogopi. Sauti zikapotea. Akakichukua kile kifurushi akakitupa. Kufika nyumbani akamwambia mke wake amechoka sana na anataka apumzike tu. Mama akamwambia sawa, lakini leo atalala na binti yao Sifa. Sasa katikati ya usiku mwingi akiwa amelala, anaonekana anahangaika kitandani. Akaota akiwa ameelea msituni. Alafu akamwona bibi mmoja anafanya ibada zake za kichawi. Mzee anamuuliza yeye ni nani na anataka kumfanyia nini. Bibi akanuia maneno, anasema anataka mwamba na familia yake wafe wote. Akavuta moshi wa mkaa, alafu akaenda kumpulizia mzee mzima. Mara viungo vya mwili wake vikaanza kujikunja kunja. Anapiga ukunga mno. Huku chumbani kwake napo anaonekana akiwa ameelea juu ya kitanda, alafu akaanguka kitandani. Hadi akasikia akatoka kwenye chumba chake akaenda kwenye chumba cha mzee wake. Akamkuta amelala zake tu. Basi akatoka nje akafunga mlango. Lakini tunaona kivuli cha kiumbe cha ajabu. Asubuhi akiwa anapata breakfast, mzee akaanza kukohoa. Hadi akamsogezea maji, lakini baada ya kunywa akaanza kutapika damu. Alafu kwenye hayo matapisho akatokea wadudu tena akiwa wazima kabisa. Mzee akashtuka vibaya mno hadi akaishiwa nguvu akazimia. Hadi akiwa anajaribu kumwamsha, tunaona tena kile kivuli kinatokea chumbani nyuma ya Hadi, lakini alivyogeuka hakuona kitu. Ikabidi mzee apelekwe hospitalini. Daktari anasema haoni shida yoyote. Akamwambia mzee abaki kwa siku 2 azidi
akarudi kumcheki, lakini mzee akakataa, anataka kwenda nyumbani. Huko nyumbani mzee anaambiwa inabidi amtafute mtaalamu, maana inawezekana kuna mtu anamshambulia na uchawi, lakini mzee akaamua kupotezea, anasema aamini mambo ya uchawi. Basi wakaondoka wakamwacha apumzike. Hadi akaona kitabu cha mambo ya kichawi, akakifungua akaanza kukisoma. Akagundua kwamba kuna aina ya uchawi ambayo inawatumia viumbe wasioonekana kuwadhuru na kuwaua watu wengine. Siku inayofuata Hadi akampeleka mama yake dukani kwa sababu mzee anaumwa na hawezi kufanya kazi. Kaka yake ambaye ndo mjomba wake Hadi akasalimiana naye pale, alafu akampa dawa kwa ajili ya mume wake. Mama akampa Hadi akamwambia apeleke nyumbani, lakini akiwa njiani akaamua kuzitupa. Huku nyumbani Arifu akarudi kutoka shuleni. Mama ambaye huwa anamlea akamwambia anatoka mara moja atarudi. Mara dogo akaona mlango umefunguka. Akaenda kuangalia akamkuta mzee wake amelala. Basi akafunga zake mlango. Akaona mlango mwingine tena umefunguka. Alafu pia akaona kifurushi cheusi kipo chini. Akakifuata alafu akakiokota akakifungua. Akaona fuvu la kichwa na mifupa kama kile ambacho mzee wake alikiona kule sokoni. Alafu akaanza kusikia sauti za ajabu na upepo unavuma kwa fujo mno. Dogo akaogopa kinoma, akatupa kifurushi akakimbilia ndani akafunga mlango. Baadaye wanakuja kumpima dogo, wanakuta anaoma kali mno. Basi wakasema atampeleka hospitalini kesho yake asubuhi. Wakapiga naye story pale alafu akamwacha alale. Lakini katikati ya usiku mwingi Hadi akasikia kama Arifu amemuita. Kwenda kumcheki akakuta dogo anachemka kinoma. Basi ikabidi akamchukulia maji ya baridi. Lakini akiwa anavunja barafu, tunaona kivuli kinapita kwa kule ukutani, kikaingia ndani ya chumba cha mzee wake. Mara hata iliyokuwa mezani kaanza kufifia. Hadi akaenda kucheki, akaona wazazi wake wamelala. Lakini ghafla mzee akashtuka, alafu kuna mdudu anaonekana anakatiza kwenye uso wake. Akatokea puani alafu akaanza kuzunguka ndani. Kwa bahati nzuri Hadi akafanikiwa kumpiga na kitabu alafu akamkanyaga kabisa akamuua. Lakini ngoja kwanza, ni kwa bahati nzuri au ndo amezidi kuharibu mambo? Unaona, baada ya mshikaji kumuua huyo mdudu, hali ya mzee wake kazidi kuwa mbaya. Basi jamaa akaenda kumwamsha sister yake, alafu akapiga simu ambulance ije. Hajakaa sawa, akamsikia Arifu amepiga ukunga. Akaenda kumwangalia. Wakati anamkagua akaona kitu kama uzi kwenye sikio la dogo, akaanza kuvuta. Dogo analia vibaya mno, anahisi maumivu makali sana. Mwisho jamaa akafanikiwa kuuchomoa uzi na cha ajabu kachomoka na kipande cha chupa. Mara damu zikaanza kutokea kwenye macho ya dogo, analia kishenzi. Kikatokea kioo shingoni kwake kikaanza kumchana dogo, alafu kinashuka kinaelekea tumboni. Hadi dogo akafariki ase. Hadi akaachia ukunga. Mama yake na dada yake nao wakafika akakuta dogo amefariki tena vibaya mno. Basi ikabidi dogo azikwe. Wakati zoezi linaendelea, Hadi akamuona mjomba wake. Akamfuata kwa hasira akaanza kumsukuma, anamwambia ondoke kwa sababu yeye ndo aliyesababisha. Mjomba akatoa pole zake pale, akaondoka. Baadaye hospitalini alipo mzee, daktari anawaambia mzee amepata hitilafu kubwa kwenye ubongo. Na hapo alipo hata ajitambui kabisa. Basi ikabidi arudi naye nyumbani waendelee kumhudumia. Mama analia tu muda wote, hataki hata kula. Hiyo hali ikawa inamuumiza sana mshikaji. Lakini akaamua kujikaza tu. Akamwambia mama yake ampe namba ya mtaalamu Rustam kwa sababu anaamini kabisa lazima kuna mtu atakuwa anawashughulikia kichawi. Kweli siku moja mwamba akafika. Akamwambia ni kweli mzee anaandamwa na nguvu za giza ambazo pia ndo sababu ya kifo cha Arifu. Na shida ni kwamba bado hajajua ni aina gani ya uchawi. Hadi akauliza sasa inabidi tufanyeje? Mtaalamu akamwambia inabidi kwanza tujue ni uchawi wa aina gani ndo tuweze kudeal nao. Akawapa amulet za kinga wazivae. Akamwambia wasiwahi kabisa kuzivua. Pia akamwonya Hadi asijaribu kumzingua mtu yoyote anayemuhisi ni mchawi asije akazidi kuharibu mambo. Asubuhi ilipofika, Hadi akamwaga mzee wake, anamwambia anaenda kufungua duka. Lakini baada ya kuondoka tunamuona mzee alikuwa anajaribu sana kumzuia asiende. Basi mshikaji akawa anapambana kutafuta wateja lakini wapi. Stafu mmoja anamwambia tokea mzee aumwe biashara haiendi kabisa. Lakini jamaa akaamua kukoma hadi usiku ukafika. Mara akaja mwanamke mmoja akamwambia mpimie mchele. Lakini wakati jamaa anamkabidhi mfuko akaona kama maji meusi hivi anamwagikia mchele. Mwanamama akageuka akamuuliza babako yuko wapi? Alafu akapotea. Kumbe ni mzimu bwana. Jamaa akatoka kuangalia alipoenda, akamwona ameingia kwenye duka la yule mwamba Wichak. Akamfuata huko. Kufika akaona kama yupo nyuma ya pazia, akalifungua. Akakuta kuna picha ya binti yake Wichak na vifaa vya kufanyia ushirikina. Hapo mzee mzima akafika, akamkunja jamaa. Anamwambia babako aliniulia binti yangu, alafu akamsukumia pembeni. Jamaa naye kuona upenyo akasepa. Lakini tunaona kuna kombora la moto limetumwa likaenda kupiga juu ya bati la nyumbani kwa kina Hadi. Mama akasikia. Na wakati huo ile amulet ya kinga ikakatika na hakujua. Akatoka nje ya chumba kuangalia kuna nini. Huku kwa bibi Sifa naye amulet yake pia ikakatika. Huku mama kufika nje akaona kifurushi cheusi, akakiokota akakifungua, akakutana na mifupa na fuvu la kichwa. Vile kama mzee na Arifu alivyoona. Akiwa anataka kwenda kukitupa, upepo kaanza kuvuma kwa fujo. Alafu akawa anasikia sauti za ajabu. Ikabidi akiache hapo akimbie ndani. Kwenye hiyo harakati akaangusha vesi ya maua ikavunjika. Bibi akasikia purukushani. Akafika akamtuliza mama yake akamwambia aende akalale. Akiwa anaokota vipisi vya ile vesi ya maua, akasanuka amulet yake ipo mkononi. Wakati huo pia Hadi naye ndo anafika nyumbani. Na wakati anafungua geti, akaona kile kifurushi chenye mifupa. Akasogea kukiangalia freshi, lakini hapo amulet yake pia ikakatika. Kuona hivyo akatoka nduki kuelekea ndani. Akamkuta mama yao ameshikwa na homa kali sana. Anasema inabidi ampigie Rustam. Kweli mwamba akafika. Akakagua mzigo, anawaambia uchawi unatokea huko mashariki ya mbali.
mbali, akawaonya akiona tena kifurushi kama hicho wasikiguse kabisa. Charlie akapanika akamfuata mjomba wake. Anamuuliza, umetutumia uchawi wa aina gani wewe mzee? Mjomba anamwambia sio mimi niliyewaloga, tena mimi ndo huwa nawalinda. Akaamua kabisa kulipua bomu. Anamwambia hata baba yako ni mchawi. Ndo tunarudisha nyuma sasa hadi mwaka 1970. Tunamwona mzee kamfuata shemeji yake bwana Sadi. Anamwambia anaomba amsaidie kufungua duka ili aanze biashara. Kweli mwamba akamsaidia akafungua duka lake. Asa siku moja akaona kifurushi cha ajabu ajabu. Alivyokifungua akaona kina vitu vya kishirikina. Hapo Sadi akafika akampokonya akakitupa. Lakini tokea hiyo siku mzee akawa anaona mauzauza. Watu wakawa wanamtumia uchawi ili biashara yake ikwame. Na kweli akaanza kukosa wateja. Mwanzoni kabisa mzee alikuwa amini kabisa mambo ya kichawi, lakini alivyoona mambo yanazidi kuwa magumu akamfuata bibi mmoja mganga anaitwa Dai. Na baada ya kufanyia utaratibu maalumu, duka lake ndo likawa linapata wateja wengi kushinda maduka yote. Na kwa sababu mganga wake alikuwa sio tapeli, akaweza hadi kuiba wateja wa wafanyabiashara wengine wenye uchawi wa bei rahisi. Mjomba anasema nilimuonya sana awe makini lakini hakusikia. Anaendelea kumpa jamaa story. Anamwambia siku moja mama yako aliumwa sana tumbo, na mzee alivyompeleka hospitalini wakakuta kuna misumari tumboni kwake. Kwa hofu kubwa mzee akarudi tena kwa mganga wake kumtibu mkewe. Na baada ya zoezi kukamilika, mganga akamwambia mzee kwamba aliyehusika na hilo tukio ni Wichak, na hiyo sio mara ya kwanza kumshambulia. Mzee naye akamwambia mganga ampige tukio Wichak. Mjomba anasema lakini sijui ilikuwaje bwana, kwa sababu badala ya umwe Wichak akaumwa binti yake, akaanza kutapika misumari, na misumari mingine ikatokea shingoni kwake ikamchanachana vibaya mno hadi akafariki. Alivyomaliza kumpa story pia akamwambia inabidi muwe makini kwa sababu inaonekana huyo mganga wa Wichak sio mchezo hata kidogo. Hadi akasema lakini mzee wangu hawezi kabisa kutumia uchawi, na kama angekuwa anatumia Rustam angesha tuambia. Mjomba anasema sio rahisi kujua kwa sababu kuna mtu anamkinga sionekane kama anatumia uchawi, na mimi najua kwa sababu nimekuwa nikitumia uchawi kipindi cha nyuma, lakini baada ya kupoteza familia yangu kwa sababu ya huo uchawi nikaamua kuachana nao. Pia akamwambia kwamba hata yeye anaweza kuona vitu visivyoweza kuonekana kwa macho ya kawaida, kwa hiyo anajua kila kitu kinachoendelea, na kama anataka kuamini aende akakague ofisini kwa mzee wake. Kweli jamaa akaenda ofisini kwa mzee wake, akakuta kuna mlango umepigwa lock, akavunja akazama ndani, akakutana na kabati jeusi. Alivyolifungua akashangaa sana kuona vifaa vya ibada za kishirikina, na kati hivyo vifaa akaona kitabu kimoja akaanza kukifungua. Akafanikiwa pia kuona namba ya mganga wa mzee wake, akapiga simu akaomba kuonana naye. Kweli usiku mmoja akafika kwa mganga, akakutana na mwanamke mmoja akajitambulisha, lakini mwanamama kusikia jina la Susipto akabadilika ghafla. Akamwambia mama yangu aliwahi kumsaidia mzee wako na kwa sababu hiyo akaparalyze kwa miaka mingi sana. Pia akamwambia kwamba mama yake hawezi tena kumlinda Susipto kwa sababu Wichak naye aliamua kuwa mganga na anatumia uchawi wenye nguvu mno kuzidi hata za mama yake. Uchawi wenyewe unaitwa Siguro Pitu. Ni uchawi ambao unatumiwa zaidi na mtu ambaye ana uchungu mkubwa wa kulipa kisasi. Na ili mtu autumie inabidi afanye ibada mara 7 kwenye bichi 7 tofauti. Na uchawi wenyewe ni wa kumuita kiumbe mmoja wa ajabu anaitwa Suwangi. Pia akamwambia huo uchawi una nguvu mno, ndio maana unaweza hata kuvuka bahari. Sasa swali ni kwamba Kinadi atafanya nini? Mganga hana nguvu, Wichak amekuwa mganga wa kuogopwa na ameshaamsha kiumbe cha ajabu kiwamalize wote. Na ibada yenyewe imefanyika kwenye bichi 7 tofauti. Kwanza fanya kusubscribe YouTube channel ya Filamu Times. Alafu washa notifications ili uweze kupata taarifa kila tunapopandisha episode mpya.